Makubwa mawili ambayo tumeyashuhudia, tuanze na tamasha la Jumamosi, ni Simba Day ambayo ilifana kikweli kweli, lakini moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa nakisubiri kwa hamu ni kushuhudia dakika 90 za mchezo Simba dhidi ya APR, ambayo kila mmoja alikuwa anatamani kuona wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kunako dirisha hili kubwa la usajili kwa kikosi cha Simba wako tayari kwa ajili ya kupambana kuelekea msimu unaokuja. Je, wamekuja kuziba mapengo ambayo yalionekana ndani ya misimu mitatu mfululizo? Ndio maswali ambayo yaliweza kuulizwa kwa kiasi kikubwa, lakini mambo yamekuwa mazuri kwa upande wa kundi la Simba. Simba mara baada ya kuweza kufanikisha kuondoka na ushindi kunako huo mchezo wa Simba Day, Simba dhidi ya APR, na Simba wakafunga mabao mawili kwa sifuri, na bao la kwake Debra Fernandez, lakini bao la kwake Edwin Barua yakawa yamewapa furaha na kuhitimisha furaha ya Msimbazi katika kilele chao cha Simba Day. Kila mmoja na maoni yake kutokana na kikosi ambacho wamekiona, wengi wakiona kwamba ni kikosi kizuri lakini kinahitaji muda zaidi. Kocha Fadru Davis anatakiwa apewe muda zaidi ili kuendelea kukiboresha kikosi kwa kiasi kikubwa. Muunganiko taratibu taratibu umeanza kuonekana na kile kitu ambacho kimeenda kufanyika South Africa, kichoenda kufanyika Ismailia Misri kimeweza kuonekana kwa upande wao. Hivyo kila mmoja anaona Simba hii ya sasa iko tayari kwa ajili ya ushindani, wakitazama mchezaji mmoja mmoja, viwango vya wachezaji wapya ambao walionesha kuwaka siku ya kwanza tu baada ya kushuhudiwa na mashabiki pamoja na wadau wa mpira. Tunazungumzia kiwango cha Debra Fernandez, kiwango cha Joshua Mutale, na wachezaji wengine wapya ambao wamesajiliwa kunako kikosi hicho. Muunganiko ukoje kati ya wachezaji wapya na wachezaji wa zamani? Kocha Fadru Davis anataka kitu gani kunako kikosi chake? Hicho kitu kimeonekana. Tuambie kwa upande wako uliona kitu gani hasa katika kikosi hiki kipya cha Msimbazi kuelekea msimu unaokuja wa 2024-2025, utatujuza. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.